za kujitosa katikati mwa uga huu. Mbele kabisa ikiwa ni ile bendi yetu ya mseto ikijumuisha bendi ya kikosi cha GSU na ile bendi ya chuo hichi cha mafunzo cha polisi. Mbele kabisa ni senior drum major Kopro Elu kutoka GSU akiweza kusaidiwa na police constable Charles Nyingi na police constable Daniel Noye. Miliki wa ngoma kubwa Kopro Wambua akiweza kusaidiana na police constable Masala Oye. Habibi na mabwana sote tunajionea dhahiri jinsi maafisa hawa wakiingia kwa maringo vikuwa mbele vikomo likili la mbele na nyuma wakiwa mkaza viiko na kukanyaga na vijijino daraja la kwanza ikiweza kuongozwa. Thank you.
nam ma bibi no wanna kimi sasa hare ajjam ale kishan kavi nai mukaman no ori dia leo wanna jose muturi saini sini no ni wanna ni dia polisi ale me wenta konta ma na wode mukaman no ori Nauratibu wa serikali kuu Daktari Fred Matiang'i. Haya, tutulie tafadhalini.
The parade is formed up and ready for your inspection, sir. Na mabibi na wana hivi sasa kwa watu wa nchi wanatafuta mfalme kwa ile shughuli ya kuagua gwaride. Sisi wengine tuliopo kwa jukwaa tunaweza kupita. Asante. Thank you.
Thank you.
Yeah.